nyimbo kwenye azala hafu watu wakaimba mama Amina. Yeah. Hafu jibu lake likawa matusi. Mimi kama mimi hapa Kiloboto, ujanja wangu wote, mimi msanii wa hivi sitaweza kumpenda milele. Yani mziki sasa unaozungumzia sasa in general. Yeah. Sababu kuzungumzia in general mzee baba. Mimi siwezi mimi kama mimi hapa, sio mimi hapa. Mimi mziki yote najua hii ya uswahilini sio najua, lakini kuna vitu vinanichukiza sana kama mziki unakubalika mtu anasema mama Amina. Yeah. Mimi yuko upande wangu. Yeah. Upande wangu mimi si msela. Yeah. Lakini mimi inanikera kwa sababu na watoto, afu watoto wanaimba hivyo hivyo. Yeah. Watoto wenyewe wanasali. Sasa kama government ikiingilia, ndio maana nasema tunazungumza in general au tunazungumza mziki kama mziki tu kawaida. In general. Kama ni in general sasa, yeah. Government inatakiwa iangalie hivi vitu. Kuna watu wanafanya vitu ambavyo vinaharibu watoto. Alafu inakubalika kwa sababu ndio hii mnasema mnaenda kwa media afu inachezwa tu. Wale wale tunarudi pale pale kwa sota. Kwa sota natakiwa liangalie hili na Basata. Bali inaanza na Basata. Yaani nikasema hiyo wewe una maadili kwanza ni Basata. Ni maadili kwa sababu gani? Basata ukiingilia kati. Unasikia kaka kama sasa je? Asante God. 70% ya nyimbo nyewe mtazipiga huko. Kwa sababu mimi naweza nikaongea hapa. Watu wataanza kunimind, lakini mimi huwezi kunimind kwa sababu msalamsea. Unaelewa? Lakini mimi naongea ni sasa mmetaka wanye in general. In general. Au tumetoka mbali. Yeah. Tumetoka mbali. Ni kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika vinakubalika. Yaani vinakubalika kivipi? Vimefosiwa. Vimefosiwa vikakubalika kwenye azala. Hamna sehemu ambayo nuks kama azala. Sababu nyimbo kwenye azala afu watu wakaimba mama Amina. Yeah. Afu jibu lake likawa matusi. Mimi kama mimi hapa Kiloboto, ujanja wangu wote, mimi msanii wa hivi sitaweza kumpenda la kwanza kwa sababu sisi tumesikiliza nyimbo za kina Mbaraka Mshee, sijawahi kusikia tusi hata moja. Mimi mwenyewe tu msela, lakini sijawahi kuimba matusi. Kio kweli. Producer huyu hapa hawezi kukubali. Mimi naweza nikataka nitukane atanisugua. Naweza nikaingia nikataka nitukane afu ataisugua itakuonekana tusi alipo. Sasa mapproducer sasa hivi anapeleka vitu mazima. Buda.